Na sitachoka kusema asanti asanti sana kwako wewe msikilizaji ambaye basi kila siku unazidi kuunga mkono kipindi hiki. Tunaingia kwenye episode ya 5 ya The Commentator Show, na hivyo basi ni kwa sababu wewe msikilizaji unajitolea muda kidogo tu na kuweza kunisikiza, na hivyo basi nasema shukrani sana. Asante vile vile kwa producer wangu Bara Fumika kama Mwa Ishmael, jamaa ambaye anajikaza kweli kweli kuhakikisha kwamba picha bana zinakufresha na zinakuwa ni za kupendeza sana. Ila kwa sasa, kabla tuweze kuingia kwenye umbea, maana unafahamu hapa tunapiga tu stories za udaku bwana. Niweze kuzungumza kuhusiana na swala ambalo linatuhusisha sisi kama jamaa ambao tunahusika katika fani hii ya usanii. Maana unafahamu kwamba Hawa Said, msanii yule kutoka kule Tanzania ambaye wengi wanafahamu sana kwa kibao hiki ambacho aliweza kushirikiana na Diamond kinaitwa Nitarejea, amekuwa kule katika taifa la India kwa akifanyiwa upasuaji wa moyo. Na mapema wikini wakati ambapo alikuwa anazungumza meneja wake Diamond ambaye anafahamika kama Babu Tale, aliweza kutangaza kwamba hali ya Hawa bana inazidi kuimarika, manake upasuaji uliweza kufaulu Taarifa nzuri msikilizaji ya kuanza kipindi Baraki azidi kusema asante sana kwa wale wote ambao waliweza kufanikisha shughuli hii, sana sana kwa kwanza wewe msikilizaji ambaye basi uliweza kumweka Hawa maombini, na labda kwa wale ambao waliweza kuchangia kwa njia moja au nyingine kuweza kufanikisha shughuli hii, na tunamuombea sana afueni Hawa. Ila msikilizaji lazima tuweze kupiga umbea. Kabla niweze kuenda ndani kwa sana bana, wacha nikupatie update kuhusiana na story ambayo iliweza kuzungumziwa sana kwenye episode 4 ya The Commentator Show. Story ambayo ilikuwa inamhusisha mchezaji filamu yule anafahamika kama Wema Sepetu. Na basi baada basi ya kuweza kusambaa video yake Wema Sepetu kimuonesha akiwa pale faraga na mpenzi wake chumbani ambaye anafahamika kama Patrick, wengi wameweza kuzungumza, kejeli zimekuwa mingi na kaa kwa na kwamba uzito bana umeweza kumfikia Wema Sepetu, ambaye basi iliweza kubidi mapema asubuhi ya leo aweze kuandaa kikao na wanahabari na kuweza kuomba msamaha kwa mashabiki wake vile vile kwa familia yake. Wakati ambapo Wema alikuwa anazungumza, msikizaji aliweza kuzungumza na kusema kwamba amefunga jalada la upuzi, ujinga na utoto. Na hivyo basi aliweza kukiri kwa kwamba yeye bana amekubali makosa yake na hakufanya vizuri sana, hakufanya kitendo kizuri, na inakaa kwa kwamba msikizaji Wema Sepetu ameamua kutulia kwa sana. Ila Patrick wiki ambayo mapema wiki ile vile vile naye ameweza kuibua hisia tofauti, manake Wema akiweza kuendelea kuongelea mambo na msamaha, naye Patrick aliweza kuzungumza na kusema kwamba ndoa bana bado mipango inaendelea, manake utakumbuka kwamba alikuwa amesafiri kule Zanzibar kuweza kuzungumza na wazazi wake wake, na zimekuwa titisi kwamba wazazi wake Wema Sepetu hawampendelei Patrick. Ila msikizaji, historia ambayo nakuwa nakufuatilia niweze kufahamisha na upate kujua. Tuachane na Wema Sepetu, tusafiri tuje hapa nchini Kenya. Inamzungumzia Eric Omondi. Eric Omondi, msikizaji, unakumbuka kwamba aliweza kupokea tuzo kubwa zaidi kama the funniest man from Africa. Tukizungumza mambo na ndoa, ni kwamba Eric Omondi ametangaza kwamba ataenda basi akamuoa mpenzi wake ule mnafahamu sana, ule muitaliano bana anafahamika kama Chantal, mwaka wa 2019. Baraki Eric aliweza kusema kwamba uhusiano wake yeye Eric pamoja na mamake Chantal bana umekuwa ni wa karibu sana, na kwa hivyo wamekuwa kijadili kuweza kuonelea labda swala hili wataweza kulitekeleza lini. Ila inakaa kwa kwamba mwaka 2018 umekuja kuchelewa, ila mwaka 2019 huenda basi Eric Omondi akapata jiko. Haya, tuingie kule tena Tanzania. Msikizaji, nizungumzie kuhusiana na baraza la sanaa kule Tanzania inafahamika kama Basata. Maraki wamekuwa sana wakishambuliwa na mashabiki kuhusiana na kumchukulia hatua mwanamitindo ambaye anafahamika kama Sanchi. Unafahamu kwamba msikizaji, Sanchi picha zake zimekuwa zikiongelewa sana kwenye mitandao, maraki Sanchi ni mwanadada ambaye kule kweli aliweza kubarikiwa na makalio na amekuwa sana akitesa kule kweli. Ila anajua kwamba team mafisi wako kwenye comfort zone, maraki hizi si story ambazo zinawasumbua sana. Ila wapo mashabiki wenye maadili pale kwenye jamii wameweza kusema kwamba bana huyu mwanadada picha zake zinatukosha sana, na kuweza kuzungumzia kuhusiana na Basata ukiweza kusema kwamba labda kuni la Basata ni kana kwamba linamuogopa kumchukulia hatua Sanchi baraki kuhusiana tuna tajriba yake. Ila Basata imeweza kusimama kuweka msimamo wake na kusema kwamba itakuwa inaangalia ndani kuhusiana na swala hili, na basi huenda basi wakiweza kumfungulia shughuli ya
kama tu wakaweza kuchukulia kumchukulia adhabu huyu mwanadada Sanchi mwanamitindo ambaye kweli kweli da picha zake tu noma sana. Tusalie popo hapo msikilizaji, mzungumzie Rich Mavoko. Unakumbuka kwamba Mavoko pale kwenye mwezi wa Agosti hivi kama sijakosea, aliweza kuondoka baada kwenye label ya WCB yeye ambaye inaongozwa na Diamond Platnumz. Na basi kuliweza kuibuka story mbona Mavoko aliweza kuondoka? Bado kuna wale ambao wamesalia gizani, inakuwaje tena Mavoko aliweza kuondoka? Hatujaweza kufahamu kweli kabisa. Maraki aliweza kuibuka madai labda zilikuwa ni kwa sababu za kifamilia. Maraki unajua kwamba pale WCB Diamond wanapushi sana wasanii waweze kufanya mziki bana, mziki wenu waweza kutoa mziki baada ya mziki, kama tunavyoona kina Mboso, kina Rayvanny, kina Leo Lava Lava wanavyofanya pale WC. Ila ikawa basi ni ngumu sana kwa kie Mavoko ambaye anasema kwamba yeye ana shughuli za kifamilia. Ila alipokuwa anazungumza juzi, maraki ilikuwa madai kwamba yeye na Diamond wapo kwenye ugomvi mkubwa sana. Ila Mavoko ameweza kusema kwamba yeye bana akapata nafasi tena ya kurejea kufanya kazi na wale jamaa wa WCB, yeye hana shida kabisa. Bana aliweza kufanya kazi na hawa jamaa Tuje hapa nchini Kenya msikizaji. Huo siko ida mimi kuweza kuzungumzia wabunge ama viongozi, ila lazima niweza kuzungumzia story hii, manake bana imeweza kuibua hisia kweli kweli hapa nchini Kenya. Inamhusisha seneta wa Nairobi anafahamika kama Johnson Sakaja. Sakaja msikilizaji ameweza kuweza kushambuliwa na mashabiki kadhaa baada basi ya kuweza kujitokeza pale kotini basi kuweza kumpa support mwanahabari wa runinga ya Citizen Jackie Maribe, ambaye basi anazidi kukabiliwa na mashtaka ya kesi ama anakabiliwa na mashtaka ya kumuua mwanadada Monica Kimani. Na alipokuwa msikilizaji pale kotini bana, ziliweza kuibuka sana hisia kutoka kwa Wakenya wakimuuliza bana seneta, bana sisi kama Wakenya tuna changamoto mingi, kama una basi mbona usiwe pale kwenye seneti unazungumzia mambo ambayo yanatuhusu kama sisi Wakenya, unaoache basi hali Jackie Maribe apambane na hali yake. Ila Sakaja hapo msikilizaji ndio iliweza kuibuka kwamba iliweza kubainika kwamba wakati moja Sakaja na huyu Jackie Maribe waliweza kwenda kwenye shule ya upili moja. Na Sakaja akasema kwamba basi Jackie ni rafiki yake, na hivyo basi lazima aende akamsupport katika hali ngumu hii, na unajua kama kawaida lazima tu watu wataongea. Nikurudishe tena msikilizaji kule Tanzania, niweze nikamzungumzia nani? Niweze nikamzungumzia msanii vile vile anafahamika kama Hemed Suleiman, ama ukipenda Hemed PhD kama anavyofahamika sana. Na unakumbuka kwamba msikilizaji Hemed ana watoto sita. Na hao watoto sita wote amezaa na wanawake tofauti. Ni zito. Hemed anaweza kutaja tena ana watoto sita na wote ni wa wanawake sita. Na ameweza kutaja kwamba yeye bana ameweza kuingia kwenye wokovu, na kwamba mambo ya kuweza kubadilisha wanawake vivi yeye hataki tena, manake anasema kwamba yeye anataka kutulia bana, atulie na mwanamke wake mmoja. Kumbuka kwamba msikizaji huyu Hemed huwa anaposti sana picha zake na mtoto wake, mtoto wa tuna moja tu ni mtoto mmoja. Na mbona watu wakakuwa wanashangaa mbona wanamuonesha mtoto mmoja? Sababu ni kwamba wale wanawake wengine bana wamekuwa wakikataa sana kuweza ama basi watoto wao kiweza kutumika sana kuoneshana kule kwenye mitandao. Hivyo basi huyu mmoja inakaa kana kwamba ndio Hemed ataenda kutulia naye. Kabla msikizaji niweza kutamatisha, niweza kukuzungumzia kuhusiana vile vile na msanii hapa nchini ambaye anafahamika kama Kush Tracy. Kush Tracy unamfahamu sana, yule mwanadada ambaye kweli kweli anatema mistari ya hapa na pale, ambaye anasema kwamba ametoka kule katika kaunti ya Machakos. Kush Tracy ameweza kufunguka na kusema kwamba wakati yeye ambaye alikuwa katika chuo kikuu, na chuo kikuu yeye alikuwa anasomea chuo kikuu cha Kenyatta, amesema kwamba yeye hajawahi kuwa na mpenzi. Wewe msikizaji ukweli, maraki Kush Tracy ameweza kusema kwamba yeye wakati ambapo alikuwa bana yuko campus, maisha ya campus, hajaipata jamaa ambaye kweli aliweza kumuingiza hisia ama basi wakakuwa katika mapenzi ama katika uhusiano wa kimapenzi. Unafahamu kwamba Kush Tracy msikizaji alikuwepo wakati mmoja akitajiwa sana pamoja na Timmy Tidat, ila inakaa kana kwamba aliweza kupelekwa kule Kasabuni na kuweza kupenda sana mazingira ya Kasabuni, basi akaondoka na kumwacha Timmy Tidat.
Msikizaji, sina mengi zaidi ya kuweza kuzungumza, niseme asadi sana, ila cha muhimu kabisa labda nizungumze mara ya labda nitoke aswa niweze kutaja kwamba yule mwanadada ambaye anahusika na mambo ya video Vixen ambaye anafahamika kama Kim Nana, unakumbuka kwamba katika episode ya pili ya The Commentator Show niweza kuzungumzia na kusema kwamba labda huyo ndiye mpenzi wake mpya Diamond Platnumz. Ila kurasa za udaku zinaarifu kana kwamba Kim Nana bana aliweza kufukuzwa kwenye chumba chake Diamond bana, mpaka akarushiwa mabegi yake nje ya gate. Ikabidi basi aweze kusafiri kutumia bajaji na kuweza kuelekea machozi kule kule kimdondoka. Atakuwa anaweza kuangalia kwa ndani kabisa kujua story inakuwaje. Ila kwa sasa sana kwa kwenye msikizaji kuweza kusikiza The Commentator Show bara episode yetu ya tano. Kila siku nazidi kusema asanti, asanti, asadi sana. Nazidi kuwa ni raha sana. Asanti sana vile vile producer wangu nafumika kama Mwa Ishmael. Ni The Commentator Show, kwa heri msikilizaji.